Acha usikie. Napenda kukaribisha katika programu yetu ya International Visitors, upate kuwakaribisha wana wote wanaotufuatilia live kwenye programu yetu ya International Visitors. Karibu mama. Amina. Kwanza nawasalimia katika jina la Yesu. Naitwa Prophetess Esther wa City of Wonders, pia mwisi Moshi, Dar es Salaam na Mwanza. Hii ni programu yetu ya kwanza kwa mwaka. Meet the Seer. Unana na mwonaji? Unana na mwonaji wako. Kama unamuamini na ni mwonaji wako, aweza ona tatizo lako. Tuliona programu iliyopita, kuna watu toka Dar es Salaam, utasa wa miaka mingi, zaidi ya miaka 8. Walipoonana tu na mimi, Mungu aliweza kuwafungua. Na leo hii ninataka kuambia kwamba neno kusoma katika Zekaria, neno linasema kwamba ukasema tumeona ya kuwa Mungu yu pamoja nanyi. Tumeona kuwa Mungu yu pamoja nanyi. Kama mtu yuko na Mungu aweza kupokea majibu yako. Lakini tunaona ya kwamba neno linasema katika Samueli wa kwanza, kijakazi anamwambia Sauli, katika mji huu kuna mtu wa Mungu, katika mji huu kuna mtu wa Mungu, na yote asemayo ni kweli na yanatukia. Wacha tumuone, aweza tuambia habari ya safari yetu, aweza tuambia habari ya bunda zetu. Sababu ya kuwepo mtu wa Mungu au muonaji, sababu ya kuwepo ni kuona mambo ya watu, yale Mungu anayomuonyesha. Si kuona tu, ni kufanya vipatikana anavyovitafuta. Pointi ya pili, kuonana na muonaji ni kukutana na hatima yako. Unahitaji kukutana na hatima yako. Kuonana na nabii ni hatima. Si tu punda zipatikane. Ah, ni hatima yako uweze kukutana naye. Siangalia habari ya punda ulizozipoteza. Ninachojua kukutana na nabii, kazi yako imepatikana. Heshima imepatikana. Kibali imepatikana. Ninachojiri na mtu huyo ni hatima. Hatima yake. Kwa hiyo siku hii ya leo tutakutana na watu kama vile Bwana amenipatia siku ya leo kukutana na watu. Nitaweza kusema kile Bwana amenipatia juu ya mtu, na mtu ataenda kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Kwa mkono wa nabii alifadhiwa, kwa mkono wa nabii alikombolewa. Mungu awabariki sana. Amen. Shalom. Shalom. We love you. Yule mwanamke anaanza ikaende kaudi, mlete mume wako.
international visitors waonana na mwonaji, lakini ni Yesu anakutana nao. Amen. Kila waliokutana nao mwisho wa story ya mkini huyu ni nabii. Amen. Nataka leo nikutane na mtu anasema ya mkini mamangu ni nabii. Oh yes. Kuna mtu anajua mimi ni nabii lakini bado hajui kama mimi ni nabii. Ndio. Unajua. Ni kweli uko hapa lakini bado hujanijua vizuri kama huyu ni nabii kwa ajili yangu. Amen. Bwana aende kwenye dipa kwenye story yako. Napokea kwa jina la Yesu. Jehovah aende dipa kwenye story yako. Napokea kwa jina la Yesu. Pia ya mkini ni kweli? Labda umekaa kwa muda. Huchaona majibu? Umekaa hapa kanisani? Umeshikana na mimi labda mara tatu. Huchaona jibu? Naweza kukusaidia tena. Amen. Naweza kukusaidia. Amen. Hata Naamani alioga mara saba. Ndio. Sina uhakika kama umeshafikisha mara saba. Bado. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuniona hapa kuna wakati niliofika kwamba kumjua Mungu, kwamba hapa nahitaji kuzidi kwenda deeper. Haijalishi sijamuona dakika hii lakini ninachojua nitamuona. Oh yes. Nitamuona kila jambo na majira yake. Amen. Waweza kuamua majira ni haya sasa. Oh, kwamba yes. Bwana nimeshafikisha mara tatu. Nimeoga nataka iwe nao. Yes. Nimeshafikisha mara nne nataka iwe nao. Nimeshafikisha mara ngapi nataka iwe leo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa unapoona naambiwa namba nilioga mara saba. Sio mara saba kwa namba. Huwezi jua labda ni miaka saba au ni miezi saba au ni siku saba au ni masaa saba au ni dakika saba. Ndio. Yes. Ningekuwa na mtu anayeelewa angepokea kwenye dakika saba. Oh, yes. Amen. Ningekuwa na mtu anayeelewa vizuri angepokea kwenye dakika saba. Napokea kwa jina la Yesu. Kwa kuwa Yesu amekufa tena na kufufuka. Natamani hiyo namba saba itendeke kwako. Napokea kwa jina la Yesu. Ingia kwenye namba 8 Jumapili nitakuwa naachilia mafuta ya namba 8. New beginning kwenye maisha ya mtu, mwanzo mpya. Mwanzo mpya. Amen. Kama Yesu amefufuka tu ana mwanzo mpya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hivyo kukutana na nabii si kufungwa tena kwamba hapa sasa ngoja nijipane bali. Ah, wewe usijipane. Just mama na mwana. Amen. Mama na mwana. Mama. Kingine ni watazalishe. Kwa kweli kuna watumishi waliambia kukaa Kilimanjaro na mhitaji, yani unahitaji neema kubwa sana. Watu namba moja wenye kunivunja moyo ni nyinyi. Baadaye mtu anakutumia message unajua na bidii nitabiria hivi sasa huko mtaani wananizomea. Sipendi kukutana na watu wa namna hiyo. Mimi ni mkali sana. Kwa hiyo mwangalifu ni hebu kaanza kwenda nyumbani. Kwa sababu siko unibali nitabiri wapi na hapa nisitabiri. Niko nimsikilize Mungu. Amen. Kwa hiyo unapofika kwa mtu sikii mtaani wamenicheka. Mimi watu mtaani kwako wanihusu. Kinachonihusu ni wewe uondoke kwa hiyo tatizo. Amen. Jua leo wamekucheka kesho watakuwa kija kuzika watakula pilau. Kwa hiyo ni heri ukakataa hiyo hali. Tuwe watofauti watu wa Kilimanjaro. Amen. Pokea kwa jina la Yesu. Afu sizoeni nabii hivyo kwa sababu tu unajibu message yako. Kuna saa mtanyamaza. Tunaelewana? Sizoei bwana tunapotuma message kwanza unafikiria. Huyu mtu kwanza husemaga na Mungu. Wewe ulishaisema na? Hapana. Amekwambia nini leo? Sasa unasubutuje wewe? Ah? Leo najua kwa nini nakutazalisha. Leo naenda kuongea mambo ya siri sana na wewe ambayo siwezi kuongea hapa. Amen. Kwa hiyo nataka usinifunge, usinibani. Kuna watu ambao unagiza ambao nikipita hapa sikuoni ingawa upo kwenye kiti. Lakini tukiwa pale nitakuona. Nitakuona. Zekaria sura ya 8, mstari wa 18. Mstari wa 18. Neno la Mungu linasema, tena neno la Bwana wa majeshi likanijia kusema. Likanijia kusema. Bwana wa majeshi asema hivi. Mm-hmm. Saumu ya mwezi wa 4. Saumu ya mwezi wa 4. Na saumu ya mwezi wa 5. Na saumu ya mwezi wa sema tunaanza mwezi wa 4 hivyo. Tunaanza mwezi wa 4 hivyo. Aha. Na saumu ya mwezi wa 5. Aha. Na saumu ya mwezi wa 7. Ehe. Na saumu ya mwezi wa 10. Ehe. Zitakuwa furaha na shangwe. Zitakuwa furaha na shangwe. Kumbuka Jumapili ndio ninaachilia mafuta. Ina maana mpaka mwezi wa ngapi mtui tunakuwa na furaha? Tufurahi mpaka mwezi wa ngapi? Mpaka mwezi wa 10. Mpaka mwezi wa ngapi? Wa 10. Mpaka mwezi wa ngapi? Wa 10. Jumapili kabla ya mwezi wa 10. Tutafunga ndoa hapo. Tutaenda kwenye nyumba nzuri. Tutaenda kwenye heshima. Tutapata furaha.
mafanikio. Just kwa kuwa tu ni mwezi wa 4. Amen. Lazima upokee furaha. Kama adui alikunyima baraka zako. Kwa kuwa tu ni mwezi, sema kwa kuwa tu ni mwezi wa 4. Kwa kuwa tu ni mwezi wa 4. Napokea. Napokea. Baba naachilia kwa watu 50 wa mwanzo. Kwa watu 50 wa mwanzo. Napokea. Kutana na hiyo furaha. Napokea. Kutana na hiyo furaha. Napokea. Ukiwa kama nabii wa Bwana. Yes. Kwa ni mwezi wa 4 unaanza. Yes. Hautabaki kama ulivyo. Napokea. Unabii hautakupita bure. Napokea. Chukua unabii huo. Napokea. Sema zitakuwa furaha na shangwe na sikukuu za kuchangamkia. Sikukuu za kufanyaje? Za kuchangamkia. Sikukuu pamoja na ndoa yako wewe unaelewana? Yeah. Natamani mtu angepanda mbegu kwenye hii mwezi wa 4. Yes. Mimi hapa kwa akili zangu timamu mimi hapa. Sikukuu za kufanyaje? Za kuchangamkia. Hili kuna watu wa hawataki wana sherehe hapa hivi unaelewa wewe? Yeah. Unaelewa kuna watu hawataki wana sikukuu. Unaelewa kuna miungu ya Bwana haitaki wana sikukuu. Yes. Unaelewa kuna wacha mimi nimalize hapo tuendelee tu. Mimi naruka kwenye hili shamba. Endelea kusoma. Anasema zitakuwa sikukuu za kuchangamkia. Sikukuu za kuchangamkia. Hawezi ukawa na sikukuu sipotoa kadi kwa watu. Pandaga na mbegu ili uweze kwenda kwenye hiyo sikukuu atanga wewe ukifungwaje usisubiri kuona manabii kwa 200. Sema kwamba lazima sikukuu ionekane. Sikukuu sikukuu ya harusi. Ofisi yako yaweza kufunguka. Oh yes. Amani kwa ndoa yako. Amani kwa kazi yako. Yes. Ela wanga sima nabii wanaokuambia kumuona nabii kwa hela wamekosea. Hapana. Uwache unapika kama uka utazamia macho kwa ukondolea hivi. Hakikisha kwamba hapana na uwekee harama. Alama hii ninaweka. Lazima nivune. Yes. Mwambie jirani alama yako iko wapi? Yeah, alama yako iko wapi? Alama yako iko wapi? Alama yako iko wapi? Alama yako kwenye hii sikukuu iko wapi? Alama yako kwenye sikukuu iko wapi? Usipotoa kadi nani atakuja? Usipotoa kadi nani? Amekwambia ameenda. Amesemaje? Ameenda. Anaenda kadi. Anaenda kadi. Ndio iko stationery. Eh? Ndio ana print kadi. Yes. Ana print. What sort of rudimu msa? Anasema na sikukuu za kuchangamkia. Sikukuu za kuchangamkia. Kuwa mtu anayeweza kuchangamkia mambo. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuchangamkia mambo. Changamkia mambo. Sio unapenda kukaa hivi. Yes. Mambo yako nayo yatakaa hivi. Utamuona nabii tu. Ni kweli utamuona. Lakini jiunga kwa connect kwenye unabii. Ndio. Yaani uweze hata kukumbuka kwamba nilitoaga 2000 yangu kwenye ule unabii ikakuuma. Eh. Uwezi. Kipi kitakuuma wewe? Kwamba alisema kutakuwa sherehe. Ndio. Kuanzia mwezi wa 4 mpaka wangapi? Wa 10. Hapana, hii inaniuma ile 2000 yangu nilitoaga lazima kitendeke. Unajua kwa nini utendewi pia kuna vitu havikuumi. Kitu chochote kinachokuuma lazima ujibiwe haraka. Chochote kinachokuuma lazima ujibiwe haraka. Sema ee Mungu. Ee Mungu. Sherehe ingie kwa. Sherehe ingie kwa. Sherehe ingie kwa. Kwa kuwa tu ni mwezi wa 4. Kwa kuwa tu ni mwezi wa 4. Natabiri mabadiliko. Natabiri mabadiliko katika jina la Yesu. Natabiri.
Nakiri mabadiliko kwa jina la Yesu. Mabadiliko ya kazi yangu, mabadiliko ya huduma yangu, ya familia yangu. Kwa kweli mwezi wa nne natabiri mabadiliko kwa jina la Yesu. Anasema na sikukuza kuchangamkia kwa nyumba ya Yuda. Kwa nyumba ya Yuda. Basi zipendeni kweli na amani. Penda kweli na amani. Anasema Bwana wa majeshi asema hivi. Bwana wa majeshi asema hivi. Itatokea halafu na halafu ya kwamba watakuja mataifa na wenyeji wa miji mingi. Mm. Wenyeji wa mji huu watauendea mji huu. Watauendea mji huu. Wakisema. Wakisema. Haya twendeni zetu. Twendeni zetu. Kwa haraka tuombe. Mm-hmm. Fadhili za Bwana na kumtafuta Bwana wa majeshi. Kumtafuta Bwana wa majeshi. Umekuja hapa kwa kuna mtafuta Bwana. Ndio. Tukwambia hapana, neno nasema niombeeni mimi napatikana. Sijui ndio anapatikana. Lakini lazima utafute kwa mtu yule anayepatikana kwake. Amen. Kinachofanya uje huku umejua kwangu anapatikana. Oh yes. Kama anapatikana kwangu ninatabiri kwako apatikane. Napokea kwa jina la Yesu. Jana nikaona hapo ushuhuda mmoja nikamwambia mimi just tangawizi tu. Si hela, tangawizi tu na limao anapatikana. Kama umesikia kwangu anapatikana hata kwenye tangawizi na limao, si apatikane na kwako. Amen. Napokea kwa jina la Yesu. Aha. Anasema mimi nami nitakwenda. Nitakwenda. Naam. Watu wa kabila nyingi na mataifa hodari watakuja Yerusalemu. Watakuja Yerusalemu kumtafuta Bwana wa majeshi. Kumtafuta Bwana wa majeshi. Na kuomba fadhili za Bwana. Kuomba fadhili za Bwana. Bwana wa majeshi asema hivi. Mm. Siku hizo watu 10 watu wa lugha zote za mataifa, wa lugha zote za mataifa watashika upindo wa nguo yake yeye aliye Myahudi. Yeye aliye Myahudi? Naam. Wataushika wakisema tutakwenda pamoja nanyi. Tutakwenda pamoja nanyi. Maana tumesikia kwamba Mungu yu pamoja nanyi. Yu pamoja nanyi. Umekuja kwangu kwa kuwa umesikia Mungu yu pamoja. Oh yes. Kuna watu watakuja kwako kwa kukimbia kwa sababu Mungu yu pamoja na wewe. Amen. Nasema baada ya kukutana na mimi leo, kuna watu watakwambia tumesikia Mungu yu pamoja. Tumesikia Mungu amekujibu. Tumesikia Mungu amekuheshimisha. Tutaenda pamoja na wewe. Tutaenda pamoja na wewe. Tutakufuata kwa njia yako. Nasema historia yako ibadilike. Maisha yako yabadilike. Yabadilike. Na hao waliokuzimia simu, watasema tunakutafuta kwa sababu tumesikia. Amen. Kuna watu habari zako zinaenda kusikilizwa. Naam. Umekuja PMYC kwa sababu umesikia. Amen. Takupa ushuhuda huu kachi. Mtu mmoja nikiwa natoka pa mazabauni akatuma email ja akasema nimekuwa tu nimeona mara moja kama mara mbili Facebook na YouTube. Sijafuatilia hivi. Akasema niko Dubai. Kwa nikiwa naendelea na kazi zangu nikaumwa kichwa ghafla kama mtu amenipiga. Nikaona potea nataka kuzimia. Ikabidi nikimbizwe nyumbani kupumzika. Nilipofika nyumbani nimefunga macho kulala kidogo nikaambiwa amka. Anasema nikaambiwa yule dada naye mwangaliaga uliyemuona Facebook. Mama wa hivi hivi. Mama wa. Kwanza sema mama wa ninakupenda. Angalia hii shirt. Kwanza nakupenda. So leo kwa nini utendewe? Kwanza unipende. Oh yeah. Unajua kama na pia natafuta kupendwa hapa. Nisimi Yesu alinipenda. Kwanza nakupenda. Ndio. Kunipenda tu waweza kutendea hata kama tujaongea chocho. Oh yes. Wewe mimi namjua Mungu ana injili yake hivi. Amina. Kwanza nakupenda. Pia muambie maliza kesi zangu zote. Amen. Maliza kesi zangu zote. Tatu. Alisema tu ya tatu. Nani nilitumia ile email kwake? Secretary, alisema ya tatu. Anatafuta ya tatu atatuambia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Anasema kalala tena. Alipolala kaona dada mweupe amemtokea. Mimi nadhani ni mweusi, si ni kweli? Hata ninako inaonekana ni ndogo kwa sababu ndio hivyo nakuta. Amina. Mweupe. Akatokea na dada mweupe mimi sijui. Alipomtokea akamwambiaje? Ya kwanza alisema I love you mama one. Uh-huh. Ya pili, please solve all my problems. Maliza matatizo yangu, solve all my problems. Ya tatu, I connected. I connected. Umeona nini tunachotakiwa hapa leo ni nini? I connect. I love you mama one. I love you. Oh yes. Simjui hanijui. Simjui hanijui. Kama ninapokutokea mwingine hapa kwenye ndoto,
hivyo na ametokea. Yes. Chana nikawaambia sijafika huko Dubai ni sijafika. Lakini mama wani amefika. Amen. Basi kutana na mama wani, basi usame hivi. Kutana nani? Mama wani. Akatokea wakandi wache baada ya kulala, alipotokea wakandi wache. Sauti kazidi kuniambia ukimaliza kutuma message urudi kulala, ukiamka tena utakuwa huru. Utakuwa? Alipotokea washuka pale chini. Hakuambiwa na sauti, akatokewa. Utakuwa huru. Sasa nataka utokewe uwe huru. Kama ligusa tu pindo, damu zikakauka, ikawa tunayekutana. Unaitwa nani mama? Naitwa Antuja. Antuja? Ulikuja, unasema mtoto ana shida gani? Huyu mtoto alizaliwa premature. Kwa hiyo ukuaji wake ni mdogo toka tumboni. Kwa hiyo hali chakula, pia hali chakula. Alafu pia halali. Halali kabisa. Sawa. Ni mara ngapi kabisa ni kwako? Nilikuja kabla. Nilikuja kabla. Ndio usitoe huyu mtoto. Ulikuwa unataka kuona. Ulikuwa unakuja na huyu. Upate kama uko kupatia mtoto mwingine. Ukasikia habari za? Ndio. Ukaje mama kwa mtoto mwingine. Ukaje hapa kanisani? Ulipokuja tu nikakuhudumia, Mungu akakusaidia, mkapata ujauzito. Haukurudi tena. Sikurudi. Hata kushuhudia ukurudi. Hata kushuhudia. Wala ukushuhudia, wala hata kusema kwamba nashukuru nimeshapata mimba. Yaani nilikuja ninaumwa sana hapa. Si ndio unaumwa na ndio unataka mtoto? Na ndio baada ya kuja ugonjwa ukatoka. Ugonjwa haukuja tena. Hapana, sikupata uponyaji. Ulipataje mimba? Yaani sikupata uponyaji, nilitulia tu. Sasa ujauzito ulipata? Si ulikuja hivi uombeo? Na ukapata ujauzito. Sasa wewe sio uponyaji? Ulipopata ujauzito ulizidi kuumwa? Hapa alizidi kuumwa. Aha. Mtoto alikalia hapa hapa. Mtoto alikalia hapa. Sasa kwa nini hukurudi kusema nashukuru nimepata ujauzito? Hilo ni nini? Hilo ni kosa. Na kwa nini pia najua ni kosa na pia bado hujui? Ujui kwamba ulikuwa umefunguliwa na kupata uponyaji? Kwa sababu mtoto wako alikuwa ameshakuwa mkubwa, unahitaji kumwomba kupe mtoto. Na ndio ulikuwa tatizo lako. Kwa ulipoona kwamba umeshapata mimba, itakiwa kwako uwe mshangao kwamba bwana, nimeenda tu kwenye ile madhabahu, yule tabia amenihudumia na nimepata mtoto, nimepata ujauzito. Sasa Mungu mlinde mwanangu. Mlinde mtoto wako tumboni. Azaliwa kwa wakati wako, mtoto ameingia kwenye mapito ambayo hayakumhusu. Aliyesababisha mapito ni wewe. Sasa kuanzia leo urudi tena. Sawa, kama hivi ulivyomdi mama, umesikia naonana na watu, ikabidi uje. Na mimi nakwambia kwanza huyu mtoto anaenda kula na mtoto kuwaje yako umebadilika. Lakini rudi kanisani. Umenielewa? Kama Mungu alikupa muujiza hapa, rudi hapa kwenye muujiza. Nitamwombea ataifanyiwa kwa mikono ya nabii. Rudi madhabahuni zidi kumshukuru Mungu. Hilo ndio likuwa kosa lako. Mtoto huyo ameingia kwenye mapito ya shida hii sababu wewe. Sawa mwana, umeshaelewa kote. Amen. Sijui kama naongea na watu wanaoelewa. Oh yes. Usikutane na mimi Yesu unavyoniona hivi. Kutana na mtu mwenye anointing ndani. Oh yes. Ni kweli niko humble sana, lakini si hivyo unavyonichukulia. Kutana na mimi kwa tofauti. Amen. Kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama naweza paa niko madhabahuni, lakini nimeshatokea mtu ambaye walitaka kumuua. Ujue ni Rose kwanza kumulia ofisini. Lakini niko hapa, lakini kumbe niko sehemu nyingine. Na ndivyo Yesu ilikuwa. Ni kwa kumwambia, alikufa ili wanajitokeza kote. Apatikane Ulaya, si nilisema apatikane wapi, apatikane wapi? Kumbe sasa hiyo Mungu wangu anajitokeza kwa mtu, waona na niko hapa, kumbe mwezio niko Dubai. Amen. Katika jina la Yesu. Amen. Pokea connection zangu katika jina la Yesu. Nimemaliza tu mimi, narudi nyumbani na shangaa tunatumiwa. Naambiwa kachukue pesa. Pastor, hiyo ni uni za nguvu. Nikajiuliza za nini? Ni huduma umenihudumia. Sikujumu ni juu. Yaani kiangalia hata sadaka nilopata hapa, ibada yote jana na zoezi hapa ya mtu yule imezidi. Ya mtu mmoja. Yaani ile nimesweti sana hapa, sadaka hiyo kihesabu ya mtu mmoja imefunika kanisa zima. Hapo. Unaona kwa Mungu ni nani tumikie?
sikii. Wewe hata mara mbili haimfikii. Una imanga Kiswahili. Mtu huyu. Juu unahudumiwa na mtu ambaye aweza tunzwa na mtu huyu. Mmoja. Akaifadhiliwa na mtu huyu. Mmoja. Ndio maana nasema watakusanyana lakini si kwa shauri langu. Mungu akukutanisha na mafuta haya. Napokea kwa jina la Yesu. Mungu akukutanisha na mafuta haya. Napokea kwa jina la Yesu. Pokea connection katika jina la Yesu. Napokea kwa jina la Yesu. Pokea connection zako. Napokea kwa jina la Yesu. Fungua Luka 7:11. Pointi ya pili, kwa nini uhudumiwe atakuhurumia? Kwa nini ujibiwe leo kwa ajili ya huruma? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa ajili ya huruma ndio maana ametufia msalabani. Amen. Leo si ni Jumaa Kuu eh? Ndio. Kwa ajili ya huruma. Amen. Ndio maana ametufia msalabani. Msalabani. Luka 7:11 neno la Mungu linasema, baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini. Na wanafunzi. Wewe rudia soma kama mchungaji. Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini. Na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Mstari wa 12. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamae ambaye ni mjane. Na watu wa mji wengi walikuwa pamoja na. Mstari wa 13. Bwana alipomwona alimuonea huruma, akamwambia usiri. Kwa nini leo ukikutana na mimi upone? Kwa ajili ya huruma. Amen. Kwa nini Yesu afi? Huruma. Amen. Mtu anaweza kukukosea, ikifika neno linaitwa huruma, unamwachia. Mtu anaweza kukufanyia ubaya sana na ukasema nimeapa si nitamsamehe. Ubaya kweli, lakini huruma ikiingia ndani, unamsamehe. Amen. Kweli si kweli? Kweli. Lau haijalishi umekosea wapi, kwa huruma ya Mungu samehewa. Amen. Kwa huruma ya Mungu ponyo tena. Napokea kwa jina. Kwa huruma ya Mungu ndoa yako iwe salama. Napokea kwa jina la Yesu. Pointi ya pili, akamwambia usiri. Umelia sana. Naomba tunapoingia mwezi huu wa nne usilie tena. Napokea kwa jina la Yesu. Natabiri usilie tena. Napokea kwa jina la Yesu. Yaani nasema watu wa mji miguu yao iliongozana kwenda kumzika. Kuna watu wamepanga miguu yao kuzika mambo yako. Kuzika nyota yako. Kuzika furaha yako. Yes. Kuzika kibali chako. Mimi ninatabiri katika jina la Yesu Kristo. Huruma inaenda kukutafuta leo. Amen. Machozi yanaenda kufutwa. Napokea kwa jina. Nasema huruma inakutafuta. Napokea. Machozi yanafutwa. Napokea kwa jina la Yesu. Shika sadaka yako.